Mkoa Kikodi Kariakoo umeanza operation maalum, operation ya FukuaFukua. Kwa lengo kubwa la kuwabaini wafanyabiashara ambao hawana mashine za kielektroniki almaarufu kama EFD, lakini pia ambao wana mashine za kielektroniki EFD lakini hawazitumii. Kwa hiyo tuna lengo la kuhakikisha kwamba ambao hawana mashine wananunua mashine hizo, lakini pia ambao wana mashine waweze kuzitumia kwa mujibu wa sheria. Kwa maana unapouza unatakiwa kutoa risiti sahihi kwa kiwango kile ambacho umepatiwa pesa na mteja wako, kwa maana ya mnunuzi. Lakini pia malengo mengine ya operation hii maalum ni kuweza kuwasajili wafanyabiashara ambao hawajasajiliwa, na hasa focus yetu kubwa itakuwa kwenye wamiliki wa stores na magodowns ambayo hayajarasimishwa bado au hayajasajiliwa. Lakini pia katika zoezi hili tutawabaini wale ambao wanafanya biashara lakini hawajarejea kuja kufanya makadirio kwa mwaka wa 2022. Nao hao tutawakadiria huko huko walipo, na tutawataka waweze kulipa kodi yao kwa mujibu wa sheria na kulingana na biashara ambazo wanazifanya. Kwa hiyo madhumuni ya zoezi hili maalum, kwa maana ya FukuaFukua ndani ya mkoa wa Kikodi Kariakoo, ni kuhakikisha tu kwamba wafanyabiashara wanafanya biashara zao kwa mujibu wa sheria na wanakidhi vile vigezo ambavyo vimeainishwa kwenye sheria na kanuni ambazo tunazisimamia sisi kama mamlaka ya mapato Tanzania. Kama ambavyo unafahamu kwamba Kariakoo ni hub ya biashara ndani ya nchi yetu na nchi za jirani, kwa hiyo kuna changamoto nyingi, na tunaamini kwa kupita kwenye zoezi hili tutaweza kuwabaini wale ambao hawakidhi matakwa ya sheria. Napenda kuwaasa na kutoa wito kwa wafanyabiashara wote wa Kariakoo, pale wanapouza waweze kutoa risiti ambazo zinastahili, lakini pia wanunuzi wote ambao wananunua bidhaa ndani ya Kariakoo na kwingineko, basi waweze kudai risiti sahihi kulingana na pesa ambazo wanawalipa wafanyabiashara. Huo ndio wito wangu mkubwa, kwamba unapouza toa risiti, na unaponunua dai risiti kulingana na kiwango ambacho umetoa, na ili kuweza kuzuia issues za under invoicing, kutoa risiti pungufu kwa wafanyabiashara ambao sio waaminifu, ambalo ni kosa kisheria, na uweze kuepuka adhabu ambazo unaweza kupatiwa kulingana na sheria ambazo zipo. Kwa mfanyabiashara ambaye hatoi risiti ambazo ni sahihi au hatoi kabisa, adhabu yake ni kuweza kulipa offense ya shilingi milioni 3 mpaka milioni 4.5, na kwa mnunuzi ambaye hadai risiti offense yake ni kuanzia shilingi 30,000 mpaka milioni 1.5. Ili kuweza kukwepa hayo yote, basi ni vizuri tukafuata sheria na mwisho wa siku kuepuka hizo adhabu ambazo hazina ulazimu. Miaka ya nyuma ilikuwa hapa wakija TRA au kuhisia kama kuna TRA unakuja, kunakuwa na mkimbizano mwingi sana. Lakini yote ya yote ni kwamba kutokuwa na elimu ya ulipaji wa kodi. Lakini nashukuru sasa hivi kwa miaka hii tunayokwenda nayo, tunapata elimu ya kutosha, na sisi wenyewe kama wafanyabiashara tunakuwa tunatambua kwamba umuhimu wa ulipaji wa kodi kama Watanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho sasa hivi katika ulipaji kodi wetu hakina usuhuu, kwa maana kwamba tuna elimu tosha ambayo tumeipata kama sisi wafanyabiashara, tofauti na zamani miaka ya nyuma. Na hata utaratibu wa maafisa wa TRA wanapopita pia nao kunakuwa na ustaarabu fulani unafanyika, kwa maana jinsi ya ueleweshaji na ile hospitality ya ukarimu wa jinsi ya uzungumzaji inatufana sisi kutulainisha, kutuwezesha sisi kuweza kwenda kulipa kodi kwa urahisi zaidi. Kwa hili ninasema tunashukuru. Nafurahia zoezi ni jema kwa sababu linatuelimisha namna ya ulipaji kodi na namna TRA wanapofanya kazi zao. Kwa sababu wakati mwingine kuna vitu vingine sisi kama wafanyabiashara tunakuwa tukifahamu. Kwa hiyo mnapopita mara kwa mara mnatukumbusha au kutufundisha, kutuelekeza namna tunavyopaswa kufanya hiyo biashara zetu, ili nchi yetu pia ipate kipato zaidi, tuijenge nchi yetu.
tusiwaone kama TRA ni watu wabaya, ni watu wazuri, kwa sababu tupo kwa ajili ya kujenga nchi yetu. Kwa hiyo tuwachukulie kama ni watu wazuri, watatuelekeza vitu vingine ambavyo tulikuwa tuvifahamu. Ni hivyo. Zoezi ni nzuri kwa sababu kitakachozalishwa hapo ndio ambacho kinaendesha nchi. Kwa hiyo zoezi ni nzuri na si hakuna matatizo kwetu. Alimradi waje kwa utaratibu kama wanavyokuja kwa utaratibu huu. Na wajitahidi, inshallah atafika mbali katika nchi yetu kwa uwezo wake Allah. Kwa watu wamiliki EFD machine na wazifanyie kazi. Sababu bila ya kufanyia kazi, hicho kipato ambacho kitapatikana ndio ambacho kitatusaidia kutengeneza barabara na mambo yote muhimu katika nchi yetu. TRA pamoja tunajenga taifa letu.